Hello, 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 hello. It's Vitalio of Profit Engineering. Naona jiko la waste oil, oil chafu. Huko oil inakuwa inatoka hapo na kuingia hapo, huko moto unaenda unawaka blue flame kabisa. Na hapo tuna chuff cutting machine. Machine ya kukata majani ng'ombe, na kile kesho itakuwa tayari kwenda kwa mteja kama mnavyoona. Hii ndio knife yetu, tunazunguka namna hiyo.